jamani watu wangu, yani Kenya watu huwa wanaomoka hivyo. Umeona hii story na trade ya Anthony Dioki na Daniel Muigai. Eh jamani, 94 million Kenya shillings. We, Mungu wangu. Inawambia hiyo ni pesa mingi, lakini imagine. Hey, Kenya mambo ingine inaweza ikakufurahisha. Ati hao watu walichukua hizi pesa ni za quick mart. Wanasema kuwa it was wicked sales. 94 million Kenya shillings. Hawa majamaa wanafanya kazi na hii company inaitwa Wealthagos. Hii company ya kubeba pesa, mnaijua, it's all known in Kenya. So hawa majamaa walienda wakachukua ati pesa pale na wakaondoka bila maofisa wa polisi wenye walikuwa anafaa wa escort. So walichukua do na wakatoka. Wakaenda wakatupa gari huko South Sea. Kutoka hapo, saizi wanatafutwa, they are wanted. Hey, Kenya ile vitu ziko Kenya ni mingi. So just imagine, gari ilikuwa pale na walienda wakachukua pesa, lakini hawakwenda na the escort team. Naona wakaenda wakachukua pesa. Now hapa nani to be blamed? Na hao watu, do you think wanaweza, ai Kenya sioni kama ati wanaweza enda bari. Hawezi enda bari. By the way, simuliona ile story ya Jaras, wale majamaa wake wenye walimuibia pesa. Hakuna mahali walienda. By the way, hata nakumbuka hiyo story ya Jaras juzi nimeiona tu. Jaras alifogive hao watu, imagine, after kumuibia pesa kutoka kwa gari na wakahepa. Yani da watu wanakuanga na akili kidogo, acheni niwaambie. Yani Kenya unaweza enda wapi? Yani kweli utaiba? Utachukua hizo pesa. But utatolokea wapi? Au watu walikuwa washajulikana within 3 hours walikuwa washajulikana like wamehepa. 3 hours. Sasa 3 hours mtu atakuwa ameenda wapi hata kama ni mafichoni? Alafu hizi picha zao zishaekwa everywhere. Hakuna ati mahali pakubwa wanaweza enda. Alafu acheni niwaambie watu wangu, mimi nilikuja kurealize Kenya ni dogo. Ai, Kenya ni dogo. Kuna mama wewe, acheni niwaambie. Hata mimi si ati ni mchache, but acheni sasa niwapatie mshene kidogo. So kuna mama bishi yangu alikuja akaniomba advice, unaona? So akaniambia mimi mtoto wangu amehusika na vitu zingine huko ziko na wizi, na sasa mtoto wangu hakufanya nini, si wizi, mauaji, but mtoto wangu hakuwa, but alikuwa pale hiyo kitu ikihappen, hiyo incident ikihappen, na kwa zini kitu ilikuwa all over Kenya. So mimi nikamwambia sasa tutafanya aje. Sasa tulikuwa tunafikiria atoloke ama afanye nini. In that nini ya kufanya atoloke, imagine, siku moja akatoka mahali alikuwa huo jamaa, akaenda mahali pengine. Sasa mamake akamwambia enda hapa, na ni Kenya tu, na yeye akaenda. So unajua pale simu lazima zitumike, kitu ya kwanza lazima simu, kwa sababu mnasema, mnamwambia toka hapa uende hapa, toka hapa uende hapa. So huyo jamaa ilienda, imagine, hata hakumaliza wiki kama hajashikwa. Okay. And as we talk right now, bado wako ndani. Akumaliza wiki. So Kenya yani hata uwezi enda bali. Uwezi enda bali. Alafu kitu kama hiyo, saizi imetrend. Imetrend kila mahali. Sioni mtu kama anaweza enda bali. Akiwalai acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama pesa za wizi. Because hata ukiiba hizo pesa, hakuna siku utawahi zikula na amani. There is no time utawahi kula hizo pesa na amani. So, awa majama. Ai, yani wali nyamaza tu wakapanga. Na ni watu watatu, by the way, ni watatu. Si ati ni wawiri, ni watu watatu. But awa majama, I'm trying to think vyenye walikaa chini wakapanga. Yani they are employed there. Wakapanga tu vizuri.
venye watatoloka na hizo pesa. Alafu wanaenda, alafu wanaacha gari, wanaenda na pesa. Ama tuseme maybe inaweza kuwa hao watu maybe, but hakuna venye tunaweza sema ati ni watu wengine waliwachukua na hiyo gari wakaenda nao, cause unajua hawakuchukua ile escort team venye tuna, you know, tunaambiwa hawakuichukua. That means deal ilikuwa ni yao wakiwa watatu. Wakasema lazima tuomoke. Imagine 90 million, sasa that means divided by 3. We. Yani mtu anaenda na that 1 million, that 1 million na nini hapo, na mamia hapo juu. Kenya shillings, that 1 million. Yani hawa majamaa wamesema yani tumeomoka, hakuna kufanya kazi mpaka ile siku tutakufa. Cause imagine hiyo kazi, maybe kama wanalipwa pesa mingi, let's call it 30,000. Sasa divide ile that 1 million, we divide na, you know, na sasa na 30K. Sasa ndio uone au watu watakaa miaka migapi bila kufanya kazi. mpaka retirement wako nayo jamani. Nakwambia zile vitu kwa ziko Kenya. Acha tu. But wizi iko pale, but mi huamini mtu haezi enda mbali. Alafu sasa unajua hawa yani sasa yao itakuwa ni ngumu wakishikwa. Ayayaya, hawa wanafungwa kabisa. Hawa wakishikwa ni hivyo. Wanafungwa kabisa. Si ati wanaweza achiliwa. Alafu jua hizi pesa, mi nasemanga pesa hata huwa haziwe. Huwezi ziweka. The moment ushachukua hizo pesa hivyo, like sasa the moment walizochukua, ujue hizo pesa washaanza kuzitumia. Niambie sasa ile time watashikwa. Watakipata. So watu wangu, mimi nawapenda sana. Nimewafikishia hiyo udaku kidogo hapo ya pesa mingi, a lot of money. So kuna wakati mwema, enda tutaongea. See you later. Take care. Bye bye.